nationaliste rejaba ngarungu wao yabo heni message zentu zino ngoni ngasina panzali njibana heni message rito wao harme makatianu yabo message ngi important watukufu yabo message ngi très important. Donc gardio huja surtout ye message na nzoni ya bebandeo surtout sambabe senga mina nganjamba kat masu alamani masu alamani bano bas chasu ala surtout dima kangi le très important harme masu alamani anu de komba ya haki na sina babali kumani ebanu ngari ko heli natani yentsira ngwa mateka yentsike tuhenda ha mbabali kumani de nanduwa hahe. Haunga chomba mbabali kumani de ene fami ya hahe, de ene wanzani wahe. Gwa famyezu wanzawa mwenti ya hatu. Engar munga weheli natali. Emanama mtukufu Abdala Abdu Asani harongosu kwa leo, da ene mashababi, da ene mzanzi manzerubi, manzerumi, warongo wa leo. Wasuli nye nrokaya, ye miji, gabo miji, wano, gabo miji, yandi sohuja, wejawe anzi hayabu. Ha, ya mga jomba wejawe puente. Ukaya, sisi ngaranzawo, rijelse mundziani. Ukahena bavu, hauhena mji, hauhena village, walo deside, wano, walo konsyan, waonensi entiyar ngo mateka, bizona baba anubabali kumanya fanyo, izo ya nzawo lina famia hafi. Ukaya hena mji lizona hamba, wende waone Abdala, wende waone mashababi, ha? Wende waone mtaze mwanze rumbi, wanzihe ya avuka wongo upre, wajua sihe mwanzi ya ni zentuzi jao. Kwa jamba mwezi, hau dwe mwa banu, hau tuwa mwa, hau si mwa, shawa mbango, haruma dwe semeni banu, watukufu. Doki yode message njoja ni mjeni nge Zimbabwe, zwe mwanama Abdala Abdu Asani Haba, ha? De message hiyo, shara ni jaje mesaji hiyo nga nanjua njwe vira haruma mbeza wangu. Nga njwe jibu wangu. Wanruara rubanu. Ngonu. Wanruara njwa jibu banu. Njwa ni karipos. Ngonu. Ngeni jimbabali kumani. Ha? Nga mjwa uka mitu mbama ni kambabali kumani. Sisi ma nationalist. Nga rimdu nga wode pa apa. Heni banu mbabali kumani endawo. Haweni embelu ya lawo. Ha? Hawoba nu ya lalawo. Ikangula lo betsalama. Ikangula lo hula. Procureur mwenye abdu parce que yanzo lala iho kula mwenye abdu hawe kangula lo mtuje iho pia ngarchiko mdungo malendao yabunga tu jamba rifanye ba komandir ba resume ya hahe ya heze tuzino ba mwono kambabali kumani ba tukufu kakweli halate kaseti mbabali kumani kati mwema mbabali kumani basi mbabali kumani nge destabilize kati mwema mbabali kumani kati na konfiansi ya mbabu hata kati na konfiansi ya kiki, ya msedie, ha? Ya Idarusi Hamadi, ya Mohamed Ismaila, ya Manjie Musa, kati na ba konfiansi ya mruhata, ilande mana kaya kati mwema, nge deborde, nge perdu, ha? Garjuja ambabia rumame bali kumani tena. Nge rije, harumwe kesyo araru ni unehamba, nge rije harumazi mba nazahatu. Yenga rifanyao, ya Abdala Abdu Asani ya rongo aleo, deni mashababi deni mtanzi mwanze rubi yenga nifanyao doku yende yo surtout batukufu yende kesyo ya hangu na njonje ni jibubano bati mwabani ukaya yebiya hatu mabali kumani ya rohi lizo basi shakartu wanzano kartu tanogo zinji garanzawe le diktateur Azala Sumani ya seronzi barile mewa yenti ya hatu heringe otaj gasina wakati winji doku rito hanza vrema mbabali kumani ya rohi diwohi. Bako liye yensile mbelea. Wanakoma rungwa tabi hao. Watukufu. Rane jaja uwanronanjoni wajibu banu. Nganibe hoze kondoliansi. Sisi ma nationalist. Si wanakoma ru. Ngaribe hoze kondoliansi. Ngaribe hao muna tanga. Harumale bafu ya mahame. Ya hema nyanasi mtukufu. Nguna mrehemu. Mnezi mdia mlezevanu vema, Ali Abdu, journalist. Uka singari mjua mru journalist Ali Abdu ka hakaya mru ya kanza yensi. Mru ya kanzo wa na komor. Mru ya kabirilo wa na komor.
Nruyaka denonce ezakabira armenti ya hatu. Kajaka mhara. Kajaka mharo denonce. Ha? Hatangabuwa katika angabuwa nyanya wafungwa. Majunalista manda ye hende o jandarmeri. Henda juamba habari. Yafanyi hata emanyanyo la toolo. Ngono. Ilande manda yani kwa ye fonksyon. Yani ko chef. Wa he sendika. Ya he majunalista. Emanani ko chef u. O chef u la yandrehani kiwa. Davokaya hakamrumwema. Haka hanze hazahahe. Haka hanzo wanakomori. Ngono. Haka uhanze hazahahe. O jurnalizma. Nizona hamba. Ha? O wanyanya majunalista. Wako mwamini. Waka mwanza. Ilende mani anikuwe fonksyo hila. Yandre haya anikiwa. Ye fonksyo hila. Watukufu. Doka vosi isi nizona hamba. Gasi inosikitifo su kwa leo. Mnezi mgu ya mswamihi. Mnezi mgu ya mdazivanu vema. Mnezi mgu ya mwenesembe baba na liyo. Bani nizona hamba hakamru. Hakamru tranquili. Wano, kajaduka anti ya ingane na wangu, kajakana na nabaye na mungu. Wano, sha hatoka neutro. Hatoka neutro, hatoka nzwa na komora. Wano, hatoka neutro. Kajaka opposition, kajaka javi, kajaka sha hatoka ufanya hazahahe, juste au milieu, hatoka neutro. Wano, haka anza yensi. Dongneze nimana na bukaya, ganibe humu honatanga, hefamia hahe, le bavu ya mahame, le bavu na alaya, ngarivu homo anatanga. Mnezi mwia mswami, nizona hamba, mnezi mwia mwenisembe. Watukufu. Ngarivu homo anatanga tsena, hema nanasi, depute, Saidi Bako. Saidi Bako ngarijua oka hadhulumiwa. Na tsena hadhulumiwa pasko hili akabidi ya tia gouverneur, en 2019, Chatsola, Gozibi, hende ha hanwame, Fadhili, nongarijua ndoka Saidi Bako, dianda ya hundra zevoti, dianda ya hundra o guvernueri 2019. Mnezi mguvahe, mnezi mguya mswamihi, mnezi mguya mlezebanu bema, mnezi mguya mwenisembevo. Isha Allah, heze baraka za mitu na malaicha. Watukufu, rane jaja ya mru nanzoni mjibu banu. Gananzoni birembabi bintinti, nga mjua waka ya mitu lozamba, nga sihunu Faransa. Yavola di marlo juwa ziviro kunu Faransa. Ngono. Ganjo kanga wanama wanji wa komori watu lodunga e aktualite ya kunu Faransa. Hau watu juwa ziviro kunu Faransa. Hau kwa atu lewa. Gwadunga we aktualitisha kwa atu lewa. Ha? Ye evenema. Surtout de evenema ibira uze ntuzino. Yine bana na mwabiyo. Kaini sanjo hiya mbabibanu. Gavwa katika njo dore nga 2 minuti basi. 2 minuti. Pasko yeti de biya hangu. Ando kantindo ambaya ezibiro kunu Faransa na les evenements yosi de pia hangu shanga mibani mitu no mabani hambaba lukumani donc gambiro 2 minutes mwande ni babi nizuna hamba mtujua ye debay kunu Faransa ye debay kunu Faransa la yi yivu mula uzen chozil uka ye president français Emmanuel Macron katu parivu katu la woyanda rangulo mwa d'octobre précisément le 19 octobre jusqu'à aujourd'hui. Le président français Emmanuel Macron, Katsula Ozaba, a rindé séparatisme. Le séparatisme islamiste. Le séparatisme islamiste. Et face à la wendre. Pourquoi Emmanuel Macron, d'ailleurs, ministre de l'Intérieur, Gérald Darmanin, Katsula Wambokaya, le séparatisme. Guangzhou a lutté contre le séparatisme. Et face à la wendre. Ça veut dire que Guangzhou, Wanruatsudo, comment dire, Guangzhou ou alors nous Faransa ou alors les valeurs zahou nous Faransa, les valeurs de la République, c'est-à-dire égalité, fraternité, liberté. Ils ont Guangzhou ou à défendre. Parce que nous Faransa gabo des communautés, gabo le communautarisme, hein, et ce gouvernement zavira hale ra. Et gouvernement yinu ya Macron. Hawu Macron ra ejaja. Wadwa mbokaya. Ze gouvernement Zabir Hali. Wadwa mbokaya. Gani on lutte contre le communautarisme. Le communautarisme. Le Nguambao. Wa remplacer communautarisme. Nguambao. Le séparatisme. Le séparatisme. Et face la wendi. Nizuna hamba. Nguanzo wa lutte contre. Ze wadwa mbo. Ze communauté. Wadwa mboka. Wadwa vadima. Hein? Hamali communauté islamiste, d'abord des islamistes, on voit que Vadima,
Ha? Hamanda wanu mashinwa walo kunu pari 13e. O 13e iho batso ha mashinwa maruvu communauté lo iho. Ha? Hamade de communauté hema juifu walo kunu surtout da kunu pari 19e. Gabo majifu meji kunu walo en communauté. Ha? Hamanda wanu dasi hamande ma de ma les noirs, hein, les noirs, maintenant nous avons 18e, nous barbesi château rouge, ils ont on doit séparer. Kwa tu hanza le communautarisme, kwa tu hanza le séparatisme. Bon, shango wanzao wano kunu Faransa, hein, ils ont hamba wa défendre les valeurs de la France, les valeurs. Bon, ils ont wanzao. Na yezu batukufu kwa naushinda. Emmanuel Macron de non rohari kwa naushinda. Bono, kwa naushinda. Ha? Et ça, Emmanuel Macron est débordé. Emmanuel Macron harumona ema président pia. Ema président pia wabirar mwentiinu. Ha? Que ce soit Sarkozy, que ce soit Mitterrand, que ce soit Chirac, Georges Pompidou, haou Giscard d'Estaing, ou anru pia wabira wabatukufu. Ha? Uwanwa wapira wawo, hena prezida ya watu hatoka raijaja prezida, hatoka tsuatsoka meri, hawa haka depite, hawa haka prefe, hawa haka suprefe, hawa haka konseye, nge hajaka prezida. Sha Emmanuel Macron, kajaparo ka depite, kajaparo ka meri, kajaparo ka prefe, kajaparo ka suprefe, kajaparo ka ya konseye, kajaparo kaya meme adjoint wa mairie hawa préfet hawa sous-préfet kajaparo chatso latso hata ya jolawa ye fonction et hazaha parce que la financier hein hata jorohe ya jointe hazaha financier hatoja ka président yon de mano kaya Emmanuel Macron nge incapable ya gerenti nous parce que katine expérience olamna moto. Ulamna moto, yende manana mukaya, kajabira iho rangu, kajabira depute, kajabira ministri iho pia ya kenesperiansi rangu, geya jaka prezida. Ano, geya jaka prezida, shaksola, bizona hamba tajo lawa, o finance, ya bakolo fanyazi dans une banque, parce que la banquier, banquier renomé, hatajo lawa rama o banki, yu hado fanya, hatsola tsotu la prezida. Vladimir, c'est normal, allo déborde. C'est normal, à tout le gérant, c'est normal. Il y en a un bocal à quoi nous chilons à gérer parce que le communautarisme, il nous dit que nous faisons ça en Gouhale. Ça fait des années. Il y a beaucoup de gens qui ont établi en Bourré, ou établi les musulmans Bourré. Voilà, ça va là, tu as dit que l'école musulman privé, ou en Gouhale. Voilà. Ils ont pris un avocat quoi tu hanza ils ont hamba ou tu hanza ma musulman non na ils ont hamba quoi na china donc il y a des débats batukufu il ose tuzino le séparatisme islamiste le séparatisme aventurier guambo aventurier bon ou kanguanzao ou anrua rentsize communauté zino ou anrua do stehi arinde les valeurs de la France c'est-à-dire égalité, liberté, fraternité, laïcité, ils ont des gens ou en zao. Watukufu, nous faisons de l'état kouyou, garinjia ou armaye le sou à la landan. Si moi ben quand je dis ou en roi rouban, et m'rou en l'année dans un imjibou, des moines en chouahat, yambula Salimata Ali, Shahid. Salimata Ali, yarongwa le ou armoa chaîne libre de Comore. Ni moi tsulunga, na mwende harumwa sheni libo de Komoro, mwadu nge yenterviu ya kafanyiwa, nema na mshuwa hatu, Salimata Ali Shahidi. Mwana, mzaza hatu kamie mstehi. Mi mstehi inu, hei angajma hahi, paske hajangaje, harumwa les associations zuliteo kontro les violences, kontro les enfants ki son viole, donc, donc nous combattons zéro goïzo. Chez ils ont entendu un petit bouban. Parce que Miti Shangaya, ou kaya d'après information rahunra, ou la de ma criminelle ou alohun, ou la fakimbra dabi, président wa yedese, de na wewu, do wakapu se monam soit wola, yenda rima chenilibo.
Banate hazabe mwana mshoha tu hazaba nro. Ukaya mimi ngamiarme partia ya RDDC. Koma mwana mshoha tu josubuti wende vami jabala. Wende wakenti wambu kango sedio RDDC. Ngwe sedio makrimineli. Ngwe sedio azala sumani. Banato zamba. Ngwe sedio azala sumani. Mwana mshoha tu kawe nizuna hamba. Te une militante. Wano. Te une femme courageuse. Une femme engagée. Wano. Qui se bat contre les violences qui se fait contre les enfants. Voilà. Comment on est waké ainsi, Mzazahat? Hein? Mzazahat? Ou en même temps, on s'est dit à Zala Soumani. Ou en même temps, on s'est dit, il est parti à Fakim Ladab, il est naoué ou RDDC. C'est choquant. Hein? C'est choquant. Comment? Hein? Comment on doit poser la question ou poser la question? Hein? Question yahe régime Azala Souman, hein? Régime Azala Souman yengononje. Comment protéger les enfants? Harmé régime ya Azala Souman yino. Comment protéger les enfants? Hein? Comment protéger les enfants? Hein? Comment donner la parole aux femmes? Aux Comores? Comment donner leur parole? Na izom tazaha tungozijuo kanga sarma dictature. Azala Souman habayo malami pia. Bon, Azala Soumani katina haja no wana, katina haja. O wanangu angamia warma yensi, mzaza hatu. Bon, kabati manam komori, manam shem komori. Hawu ngachonda manam komori, ya paru nukwe paroli, ya paru uniki wala liberte ya rongowe, mzaza hatu. Kabati, na izongo zijuo, halafu se honte, se la honte, se la honte. Zinahamba, ujonesa, garujua oka we, te une femme militante. Une femme engagée qui aime les Comores. On a la fonde ban jabala wende wa ken so mokaya minga ni sedio Azala Soumani minga marmwe parti RDDC ya Fakim Radab. Non, hamaskitif manam shohat rdu rectifier tawema criminaliano tawa ye parti ya Fakim Radab de na we utawa ba wanga njuondo ni zona mbila mwe konte nambila yo skwa leo uondo akahuveha. Wanu wondo wakahubia hondo wakenti wambe Zenra Bozila. Wakenti wondo wajafishi. Ujimenye. Wanu. Noni tunahamba. T'es une femme courageuse. T'es une femme très courageuse. Et c'est dommage. C'est dommage. Hmm? Watukuf. Ngarivilo haru mambu wabili tse na mambu wabili. Ngarivilo haru mambu wabili. Garnanzoni ni misashini ya suile manama mtukuf Abdal Abdu Asani. Wanu. Intikado handani ni intikado nini mbeshe mesajinu, wala intikado vili, wala intikado raro. Shana mbona ananzuna bima nama Abdala Abdu Asari. Bwano, ananzuna bima nama Abdala Abdu Asari. Bati yono video ya fanyo rangujana, ni Firauna, momo mjini hau, mjini ngome, Firauna, nana wala mumbeni wala mwanzazibui, mpwangushewo, ha? Kansa do, ya dodo watuza hatu, nuana shahatu, nwa baba hatu. Wono, si yono video ya Firauna hakaule ya Abdal Abdu Asan, hakansi hamtunundo nronro, hakansi hamdeya nronro, hakansi hamkazazi fumo, uka Abdal Abdu Asan ola pede, Abdal Abdu Asan ola pede nizu na hamba, ye pede deenu wanzani wa hiwansujini, nizu nizu ya hamba, deenu wanzani wa hiwansujini, wama pede, donka wana nizu na bima nama Abdal Abdu Asan, nizu na babana. Ukababdala juwa reaji se babdala. Gono. Na weo tike utame gonda sone hitima. Baizo nizu wanza ude daeno la fira una mumbeni wala bahi. Gono. Na wata wata nanyo wa ili. Kwa tu ula warangu hali. Gatina panza ni jirano. Kwa tu ula uhambokaya Abdal Abdu Asani. Enda sone hitima. Ika kweli kuja fira manatu. Enda sone hitima. Kwa tu ula uhambali jimbo hilo. Bahi babdala utendo sone hitima. Shai mbandongo chua hambia. Ranu Abdal Abdu Asani. Ganu hambiyo. Gono. Ganhambio. Gananzo, premièrement, ou paromji, na minga na bomji mtukufu antujini. Gon, no wanzani Abdal Abdu Asani antujini ngome. Namjom reagisse. Namjom tsahe Firauna. Gon, namjom tsahe Firauna mumte adabu. Gon, e madwamana, hawema responsable homji mtukufu antujini ngome. Kamihem respecte ni rondono. Gon, hamaste, ganimrogozo na maste. Mtu hazali jihakuyu. Shanga ziri sao, Hokaya Abdal Abdu Asan. Heni si kwa atungo vumbula armazi rezo sosyo zinu. Ye vumbula nayi. Ye kazwazi fumbo zidziro. Wano. Ye kazwazi fumbo zidziro. Soutu
do yamilwa okaya ariyo mumjini hao. Gono, ariyo mumjini hao, Firauna, si haki. Gono, si haki. Halafu Firauna nizina haba, ema shababi, ema ni kamtujomwa mtadabu, kamtujomwa mrongoza. Ha? Kamtujomwa mrongoza Firauna, mamtabaza. Kamtujua. Haulizu na haba, ema dhamana waho mji, kamtushina mwambega decizio, mwamlava, mwamtowa mwamji uo. Ishonganisho, kwenye shonga, ilo kafiri, mbiajika za Firauna, Firauna, abu ilo kafiri, ilo kafiri. Ha? Kamtujua mwamlava, shatu wenda kensi ya Abdala Gwasani, sepa la première fois, ya kensi ya mdeye, ya mkaze zifumo, tina subu tina be, ema kauni ya kayamba, ya kayamba. Parce que si ma kaulu mda jokansi ado yamba public ma vano, ya si ma kaulu, cha c'est trop, ha? Tu warna kaza, harbiar ngum, harbiar mbuga, hamba tena ka owana wa wantujini gwame, ha? Owana wantujini gwame, walaba wama pede, e kamtushia. Ya vata nini, ata avantu vuba abdala, ye nini wantujini gwame, hata nini mashababi wantujini gwame, haudo wanzani, wabdala abdasa na wantujini gwame, mwaka udeziwa, kamtungodaza, kamtungodaza, kamtujua mariajise, kamtujua mamtaha mamoka, mamtaadabu karongwa nai, shanga mtudaza. Ono, doka mwa premier matika zanabema na Abdala Gwasani, na mji mtukufu, sizamba bahan gandungu hama stehi, gandungu zwa mastehi, waziwa hangu wa mtujinu gome, ono, banda zirisau, Abdala Gwasani, olama na mime, c'est un homme qui a des enfants. Il a des enfants. Elle est mariée. Elle a une femme. Léo Kenakiri. Hemisiku mda tunja rumaze rezo. Hemisiku. Vanukam da tuza mosku dima wanwadaza. Wano. Hawu deux fois usiku mbili. Hawu deux fois wanwadaza. Cha hemisiku. Tous les jours, Abdala Gwasani van wejao. Abdala Gwasani van wejao. Tous les jours. Tous les jours. Ha? Tous les jours. Donc, mon ami Abdala Gwasani, ça n'a pas été dit, il y a des gens qui ont été dit, il y a des Firauna qui ont été dit, il y a des gens qui ont été dit, il y a des gens qui ont été dit, il y a des gens qui ont été dit, hajoka hadaza shahini siku atonji yato yato kanta todi abdalata ye kanti yede omji ala tena ha? Yato de omji watu jini gwame hata basi harafu nini watu jini mtodaza ha? Donc yende kose na kanta nite manama Abdala Gwasani na mia nabe manama Abdala Gwasani utembengo da sone hiti ima ranti bawo msasa wano, ya vongo anto uopuse, arunda usome hitima kato wajoho nyeso kanga monao, wano, zinizo la kahanza, rika anza abdalenda usome hitima nga monao, vanu zinu rabo vanu kwelizinu Abdala Gwasani besi hapa na zinungozi na vongo anjoka uo msasa, ilo betani wano atafirau ne hazamba, arume video yafanya jana bisebala ila jana, hazamba firauna ukaya mimi nchujua kabdala kweli ye jao wano mtujua wano tinafu mbe makaudi ya hahe na izu waka hamba tamada mweshe makaulu shaha zamba tinahamba mtujua kabdala ye jao shanga ngan fikiri je pasi ukaya abdala ye jao na ye denu antena wantujini gwame uo jao wano uo jao ekitushi o labatuo ya votu hata ye katugizo ambao ya watu watengujo katujua kaizo kweli Abdala ye jau au yeti jau. Katujua. Eka mtishia. Ha? Hata uo mana ya kazwa nrabukari Abdala hamrenge. Ha? Firau naradaza batino kaya. Ha? Ulahe mana kwa tu zamba. Kwa jamba kaizo kwa lawizo nrabu. Izo nizo Firau nambale uba tukufu. Na maishie. Tukambaka na mwrabu. Ya mrujua mrujua kamba. Ha? Ya Abdala mrujua kamba mrujua. Abdala mjoka na sume tumaya rende mrujuo. Kwa katuja zwa bawa. Mrabo. Ha? Shangu wanzo wa menye Abdala nizuna haba. Wanzo wa menye, wa msalise, wa mvumbwe nai. Nuko wano shinga. Ganyatiti bo Firauna. Daune Firauna mumbeni. Ganyatiti swafi. Bayi kamzia. Kamzia ze kufuruzami zindigohi. Kamzia ze kufuruzami zindigohi bo Firauna. Dono anruwa haho mazia. Baga zimbe sawoni. Wano. Kamzia. Baronga bomu iso.
Kamziya bofira una done fira una mumbeni wola maziya. Baron kabasim ulona janani. Abdalabdu asanwa la katina jani hata. Walaita waika domishani zo mambao hata. Isan fu. Parce que nous sommes un animal à la soif. Quand on parle d'Abdallah, quand on parle de répondre à ça, ou alors quand on pousse, il y a un peu de choses qui disent. Il y a un peu de choses qui disent. Impossible. Il y a un peu de choses qui disent. Il y a un peu de choses qui disent. Il y a un peu de choses qui disent. Il y a un peu de choses qui disent. Il y a un peu de choses qui disent. Donc, il y a des messages qui sont passés à Abdallah Douassan. Surtout na metsenari mo wana ma watukufu wa mji mtukufu wa tsijunungome na mjua mta firauna mumniki adabu ba firauna ngondo tro ngono firauna ngondo tro watukufu ngaribirao arumali suala la yode arumali suala la landani tujuru ngana njoni jibu tamba njibu anwararo ngani jibu weyanikiwa ye posto ya leo ya nomewa le directeur général wa Solenec yangi hayaka ya secrétaire général wa e fonction publique oyi junaidi Mohamed Swalih Junaidi rimambie ndo junaidi banu junaidi okona haya bu junaidi banu junaidi okona haya junaidi wa emana nyuho mguna mrehemu le commandant Feswali hatsoloya Gono, holoaya, nongo zijuono, nemdarga insatu otaji, bujuna yidi. Gono, tuwa ha, yembiarenga insatu otaji, haprofite, yabu ya uwa, mguna mrehemu, nezimu ya mlazeba nubema, nezimu ya jelekobana nongo nembebo, ha, bujuna yidi, mitu vera pete, intika lwa nenu hambi yao, tuwa horenge wewe, gubireyo nikaze posto, haba funksyon publiki, haba sa directeur general wa Soleneki, ya baba amadu nchidu wa bangu jonika ministri ndini, shaka na paro towa. Tuo harengi wa nanyuhote na bojina hili, harengi anzizi mshangama, harengi anfifi mshangama, hawa nikaze posto. Tola anzizi mshangama, mga jeli ya hademisione nga sina emuabano, hademisione atawa. Gono, shasa ni pia, gabu wa saja tolo fanyohazi o ministeri, uwabahe maula feswali, mtiduwaze simwa hane, shau ngufanyazo o ministeri ba. Harifu bojina hili, so humrisani. Junaidi we traître bu Junaidi we vraiment un vrai traître bu Junaidi ngono we traître tawa takutushilizana dawe na hula feswali jusqu'à maintenant mitulo zamba kam tushilizana na bonida hodzima bu Junaidi on ta vu bu Junaidi on ta vu ukabidoni haya ikabidoni haya c'est la honte ngono endawone endari mamirwa ruchangaleze suwa za hapo uchangalie ngono gotawe manani hoyo lwaya Nofari wa ubehanwa. Gono. Unikuwa posto nubehanwa. No udazi. Bujuna yidi. Shala huturu. Nezi mgungu ono. Denu wana nyuho. Mbabali kumena ya jambaza zihanwa. Ya jambaza ye matso. Bujuna yidi. Shala namdungie. Shala ngarifambia ukaya. Zona haba zoho mbritani. Tani tizamba hula feswali na hula hanyu loda hodima. Tani kamtu shilizani. Hula emana hula feswali watonzo mwenendri. Emana hula feswali watonzo wawone bojuna yidi. Dawena afifi. Dawena azizi. Emana watonzo mwenendri zabarindri. Dawumakubali mwamanipelewa. Dawumakubali mbabali kumani ya mrengani. Gono. Lize kufuru mfanyao. Ha? Ukaya mguna mrehemu hata raye jafa ya kujandarimeri. Bojuna yidi. Ha? Kamja paro hata kutohenda gendarmerie mwenye mwamoni. Kamja paro hata machujwa mata avoka. Na avon afifi mshangama ola avoka. Avoka international. Wono. Avoka international afifi mshangama. Kamja chujuha ya wendoko gendarmerie mwenye mwajwa bahabari. Mwajua. Yenga rifanya oje. Ha? Yenga rifanya o. Yevanu izu wafanya ufanya. Yema hakamanga oje. Shamdaza. Mdaza. Gono, hata raye jafa tuzuru bojina yidi. Mru ya dawina afifi na azizi. Gamjoka afifi mshangama na azimu mshangama. Daninyo wararu, olamgu na mrehe mutiena. Mbaba Feswali, Abdusalamu, yendi haka mwangaliani. Hata mjemsome. Gono, hata mjemsome. Hata mka Maroku diyo makasoma. Ha? Mguna mrehe mfeswali, haka ina ni Maroku. Endo vya kana bursu yu. O Maroku, yu makasoma nyo wararu.
Dobia kana bursu yu. Feso alindi akana bursu basi. Shaka mja kana bursu. Ha? Junaidi kuja kana bursu wa kasuma Marok. Amfifi mshangama kuja kana bursu bahu. Ha? Anzizi kuja kana bursu. Shani zuna hamba feso alindi asoka na bursu. Nembabi ya kahunra. E bursu ya kahunra. Hasoka duwa nyisa. Hasoka duwa mnikani. Bu junaidi. Gono. Izo pia tu duwa mnikani. Shasa ni mdaza. Ha? Mbabaha he mguna mrehe mwafeso ali. Bia kamangali ya nitena. Isa makari mwenye ba ya mbaba hae moroni makasoma. Ha? Mbaba feswa ni ya kamangali ya nimsome. Ya jata muneze baki ya mba hizeni mwende maro kumande masome iho. Astaghfirullah, subhanallah. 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 Ha? Vani nitima rekonesa. Bojuna hili. Buanzizi. Buanfifi. Vani mati rekonesa. Nika mrekonese hata. Nika mwonezo zenjema mwafanyiwa. Subhanallah, ni kama ni sinji mama fanyiwa bo junaidi. Ha? Halafu mwende mwende sidi ya yembi ya kawafeswali. Le dictateur. Le dictateur asumana zali. Ha? Yembi ya wafeswali kwa yende wae wende atomuwa. Ha? Yembi ya kanzuwa ni feswali ya kakadani ya mbukaya. Ya ringe telefoni ya pare ya mbuka. Ya feswali ajayi yu amba tsoi. Ha? E namumuwe, namtomuwa, namtomlikide. Ha? Ze udiongizo yabu. Kajazimia ze udiongizo yabu. Ha? Yemri ya muafeswali. Halafu tanyi. Mbabali kumana jama ni pileni. Hamringani hamtinana hamtiani. Hamtiani nyoti pili ya harumwe guvernema. Harumaze posto. Harumaze posto. Nomdaze. Ontavu bojunaidi. Ontavu. Bahe posto anukwa leo. Ha? Antanche direktor general wa esolenechi. Ha? Yo posto. Komandir. Yaba nchambaje. Ikabidi wani hadi zona hamba. Shayo. Yo posto kakuja. Kuja stehi unikiwayo. Yoti posto wa stehi. Ya ustahi tu unikiwa bujuna yedi. Gono. Kuja stahichi. Paske we mnafichi. We threat. Gono. We threat. Kuja stahichi. Hata. Na nemizu hamba. Mguna mrehemu. Faiswa dina mbabahahi. Nguwa muna unizu mfanyawo. Nguwa muna unizu mfanyawo kwa siravi banwaliyo. Kwa siravi. Watukufu. Garinji yao harumagozibi. Garinji yao harumagozibi. Simuambia nika mbabali kumani. Mbabali kumana shindiha. Zona mbabali. Mbabali kumani katina direction. Mbabali kumani katua mini o wangu ya loe nao. Mbabali kumani katina konfiasi daine o wangu alo nao. Katina konfiasi ya kiki. Katina konfiasi ya msedie. Katina konfiasi ya idarusi hamadi. Katina konfiasi ya sufe jihadi. Katina konfiasi ya manjie. Katina konfiasi ya biyarifi tarmidi. Katina konfiasi ya mustadrani. Katina konfiasi ya Muhammad Ismaila. Katina konfiasi ya junaidi na mfumbwa banabasa. Katina mba konfiasi ya mbamruha ata mbabali kumani. Gone. Inde mana kamitu na mbabali. Heni sambabali kumani ya nzo ya hente guverne mahahe. Yehu homa. Kwa katina mba konfiasi na mungu. Katua minye na mungu. Ha? Mbabali kumana ata ye kanta fikiri. Kwa hantu. Sutunde guverne majuka hantuwa zintu zija uzinu. Paske tizamba yijokiri ke guverne ma. Ye hantiwa mwezi unu yijokiri. Shati halibane yijo hantiwa. Mbabali kumana ujo kanta fikiri mil fuwara mu. Ya mrajuka mtarumwe guvernema. Mbabali kumani ujo kanti ya fikiri. Memu l'opozisyo. Gabo madwama na mahuyu. Waliyo harumwe l'opozisyo. Wanzao. Wajua fanyi hazida na mbabali kumani. Donka abu mbabali kumani. Madwama na wawesawa bihazi barua. Gabo wabiha barua ni kambabali kumani. Wanzo nizuna hamba. Wanisha harumwe guvernema. Ya abu mbabali kumani nizuna hamba. Angu kwanza fikiri rangu. Gwani. Shani zuna hamba nanzunjibu. Masu ala maili mbabali kumani. Suala ya yamba juzi. Nimwambie Rukaya nguna mrehemu Hamid Taki Abdul Karim. Ha? Wende wa muwa. Dawe. Yabo leo juzelo wa karongoa kujajo katuambo kaya. Nguna mrehemu Ahmed Abdala. Aliso alihi. Ha? Kwa jolo haya. Sha. Na Muhammad Takia. Ezama Takia. Izo za hangu mimi. Izo tina zamba bani. Yabo yifasira wendu. Kuna uzamba. Ha? Kwa gari juwa kundu wa muwa. Gari juwa kundu wa muwa. Huka parmi. Wakawua. Nguna mrehemu. Muhammad Taki Abdul Karim. Kuzamba mrokai. Ema preze wabira pia. Wala kwa jolo ya. Kwa jolo ya. Kwa jofanya kudeta. Yabala aliswali. Aliswali kajafanya kudeta. Kajola ni Bob Denari. Ha? Kajaretewa. Une semaine après. Yalikidewa. Ha? Une semaine après. Wamlikide.
Ye Ahmed Abdallah Abdelrahman Kajola Yobirohani ni Bobdenari ni Mrua Bebdonari Wajita Karivala ila comment dire Ari l'accida na raison d'un accident doit se mouer. Hein? Yabo kwa jola izilati ku deta bombe bali kuman hawo zilati ku deta. Hein? Nguna mrehem hamita takabdul karim ilandi wa maku deta ila ku deta ko wende wa mua. Hein? Wende wa mua. Donc on dit na baba na ni cette vidéo na basa batu ku kutizamba babali kumani katimwema. Babali kumana shingiha. Hein? Babali kumani katimwema bwa komore. Babali kumani ke mwade. Hmm? Swala la bibi nanzo nchibuti sana mbaba lukumani huzamba huza wali wa kaya jana harumale bavule tsangai hukawela ye tsangai ha na bano sari juwa ukaheni sa heni vandere juka na wasole jumwa kuna do zamba 2 jours au 3 jours en avance chango tojeze ko tojo zamba entio wiyo wiyo ujoka na wasole jumwa ha ezabira juzi wele tsangai mji mtukufu kami hujua ndondono ukangamina wanama wenji iho ha ukaya ngasina emwa banu mbabali kumana kanzende ya jandi ya sole ya juma uwele tsangaya ngasina plus de 2 mois ti 1 mois 2 mois banu wanama we uwele tsangaya wata wanipara wanabia ukaya negosatori mbabali kumani kujoka ya sole juma hulu ya inga rifanyao zamba nina nimu nao mima anjo difuze ganjo difuze mesaji shana savu de jwe na mtahe solution shana ranzao mbabali kumana tije iho hauka haja shana mfanya hamambeni wono namfanye solisu bizomba balu kumanika jenda bizona baka sina 2 mwa na bomba balu kumanize 2 mwa hizo hajuka hende shala wanduwa wawo wajiprepare juzimba balu kumani hapezeha ilade jedi hata wanduwa joswaliye la yensha harum uwela hata wanduwa joswaliye la yensha ye mesaji ito pas ipase ukamba balu kumani kujuka ja ye juma jana yeda swalihu wono ilade jedi bo masihu wanama wawele tsandaya kwa jawahi wajiprepare. Wawahi wajiprepare votasi. Wono. Watahe ze solisu wajukafanya. Shandizo. Denyeveri za tasi watukufu. Wanama wawele tsandaya. Hata wajojuha wanzoli wafanye ze aksyo za hao. Ramba balkumanie jaja. Wende wahundu ye polisi. Ha, wenda onde polisi, surtout onde majaishi, wa circle omji mtukufu wa wele tsangaya. Wa circle omsirna juma, wa wela, yon babali kumana kanzenda sole juma. Wende wa hongru, denwe veri za tasi, za jana. Ngono, ye mamiliteri wa circle omsihiri. Wanama wa salmani tsangaya, kwa jawahi, wa skuru wa ransi. Ngono, yone manambu kaya mbabali kumana vasa, watuku ufutuo, avasa kamo darmimi mbavu ya hatu, avasa kamo darmimi jia hatu, avasa kamo dosu arumaye ze vilaji, mbaba lukumani, kanado zamba, ngujodo daza. Ha? Ngujodo daza, lelo juma, wanroshi ye kangarumwa mjikaga, konge mhara. Mbaba lukumani sahele waka kabati bavu, kabati mji, kabati vilaji, wanzo wa mwani. Kwa tu, andu kwa tanzo wa mwani, wanakuma kwa tanzo wa mwani. Yabotu wa baha, nguroji wa mala, nge mala. Guhimato siku wa uwo, ta haveze ndo jumani. Izo ndizwa fanyao. Tsuwa hende jane la haswa le juma, wela yetangaya. Mononro maunea ni mwaka wela yetangaya. Hau ni maunea video ya jana, wela yetangaya. Uka, uwanruwa wela yetangaya, kwa jaswala iho jana. Uwanruwa wela yetangaya batukufu, kwa jaswali wela. Shavala uwanruwa kavala, wala uwanruwa sambakuni. Ha? Gaba uwanruwa iho. Gavo wanruwa hili janvi. Wahi region ye tsangaya. Ha? Wahenda. Hmm? Gavo ata, comment dire. Tsola mwele tsangaya. Tsola kadu wanruwa mbabali kumani. Hata imbrusha hahe. Tindua zesimwa hahe. Tindua sabesole do Adamo. Adamo. Fundi Adamo. Imbrusha hahe makashe video jana. Olenda akarongowa. Shani zuna hamba wanduwa wela, watotawa wende wakaswali harumwe miji ya kakaribuvala. Tizamba, Hamas, Sima, ha? Waka hula wakaswali. Owasa wende harumwe misihiri, emisihiri mira jina ya wela. Sha kwa jina harumwe msihiri, ihombabali kumani ya kaswali. Kwa jenda. Ha? Ehe, yabu mbabali kumani ngotudunga yini natani. Nuwa nakumori kwa chanza wawone. Uwa nakumori kwa chanza wawone mbabahano. Bukifu arete. Heni juma, duenda omjini hanu mtuje, wendo adoswali iho. Hakudoswali moroni.
Uroswa li betsalama. Chakar chonzar buwona harumaze ze vili ni ze village za hatu. Alors stop. Stop mwembeba likumani. Ziyali wosi. Ngaru mwambia woni. Namziye ya baka chonzar rimoni. Car il n'est pas la bienvenue. Harumaze village za hatu. Harumaze vili. Alors stop. Namziye. Namziye ni wosi. Mtsuno jamwana ganru malaba. Alors, je suis Karimba à la Jawela, Kate Henewela, Showana Wawela, Sanraya, Kwajakaval. Watawa, Wenza, Wonder Meniji, la Wanda Kaswan, Gabata Kaswali Mondani, Mohao, Mondani, No Watelum Sirini, Wendewa Wamilia le criminel. Yavo Anantoni Felicito, Wanama Wawela. Nous avons chez Maraba Menji, nous avons félicité, Ukanga Sinani, Ukanga Sivadzima. Ukamfanyango wa mwatolo msiri na maswali danyine kriminali wanyi. Mfanyango. Felicitation. Na felicitation. Na sinanga ni mfelicita oso wafi. Na mfelicita oni. Ha? Yoni kamtsuna hayo. Kamtsuna hayo mbaba likumani. Kamtsuna hayo bokiki. Bumsediye. Ha? Mwona wata ya yensi helu mwekazava hanu. Kamtsushi na majere yensi. Hata kairi fundi Jibrilu. Mguna mhifadhu. Wano. Sola tayende jere yensi. Ngi hama wala nge guvernema. So wala ngutso yede ye komoro. Hena mru mkomoro ulo mwani. Hawuha hundu na problem. Jibri nda tungwa uyezi. Wano. Heni vahandu valo problem. Jibri nda tungwa uyezi. Na izo ni. Na vwenye ini. Mbaba likumani. Nda makaibu ndo zifanya. Dani. Dani. Shati Jibrilu. Ha? Si Jibrilu. Halafu Jibrilu juzi ya mwakaya. Ya wambie. Makriminali ya nukaya. Kanga manzao. Andwe jandekeze. Le prison. Ze prison za komo ranjo jazilekeze. Halafu ima kriminelli wanu waharayo. Ambeka no. Kuna huja. Kuna huja. Inamlekeze nyingi. Inamlekeze. Ha? Inamlekeze. Lo suala la gili sana kanzo nujibu mbe balikumani. Suala la raro. Suala la raro nujo nujibu. Vanessa rijuwa ze plaza hanyo mbe balikumani. Mja mrenge leova kaya ye ministro. Des postes et des télécommunications. Au ministère des postes et télécommunications, Hutulamur. Bon, comment ça se fait Hutulamrele au samedi, Kabajaka Hazileo, Kabajaka Mro ministère des postes de communication. Comment ça se fait Kabajaka Mrihoba Tukuf Léo samedi. Comment ça se fait Batuatulamroïho Léo. Hein? Comment ça se fait Namechile Batukuf et tu Yahé Banchi, Yébriti Yatulamro, Womasihu. Hein? Kabajaka Mbambabo Hata. Comment ça se fait, Bwakumora? Comment ça se fait? Hein? Dabokaya, mbaba lukumani wanzo wa gwanzawo wa kashi, gwanzawo wa supprime, gwanzawo wa menye, ze preuve ziliopia, wano wazitowe. Tawawo, hein? Emana batu njamro, ilwendia, we mardia, we mekwendendri, shande samedi ne dimanche, batu anruyo. D'avocat, on a dit mes épreuves, zilo au ministère des postes de communication. D'avocat, il y a un tula, il y a un banchi, et biki ya hava, wakanza watuwe zepreuve za kahula. Yon de stemwa l'onion, d'avocat, jwa okaya, wati mwoku framu tia hatu, wafanyez wanzao. Evan unye ni mkentiji. Emana, mahakama, ekakweli ila aksida, paske zinti za aksida, emana watu jwa wafanya mketiri. Pourquoi watu wafanya des enquêtes? Pourquoi? Gabonoko zinji helinu wafanyao kwa tufanya nketi. Shawadazo. Yentinge tungo jenda. Ha? Kabati justisi wakumor. Kabati. Shaya yentinge jendao. Na mwone mgu na mbremu tena jaza. Jaza mwe ya hafa. Eske wafanya nketi. Juzinda mwambo kama wachuka fanya nketi. Mezona mwuka na fanya nketi. Basi waranti jao. Ha? Mgu na mrehemu. Nizona hambaba nalise video yinu. Mgu na mrehemu. Journaliste Ali Abdou Nguna Mrehem nezi mingam les avant les verts hafuho ha hematalani emana watu do mfanya autopsie wa jua koma hedia ya fariki hedia hafa chatola ta jofa so ziwa ndoko akamati autopsie ndoko atu jua ibala Ali Abdou afuje ha na avoka chaka made ha wanyanya ma journaliste wa zamba leo ukaya Ali Abdou kachaka made hata ha donc hafuha ye hafuje. Ye wafanya autopsi. Ye wamenya anketi wajue. No. Wadaza. Wapara ye fami. Wajawa mrenge wando wa mzihi leo. Wap. Kabati anketi. Yabonye mnambu kayentiba tuku fagetuko jenda. Ha? Gavandogozi zibirinti ya hatu. Ema kriminelianu. Ema kriminelianu. Wazifanyao. Wono.
Chambre tu vas faire match, quand tu vas c'est naturel, hein, un accident, chawadas, bon, disons hamba il tient les chindao, donc namkera tu bombes balle comme un misier d'ungosi, namzie, et kavan umshiniha, mlemewa, nam démissionne misier d'ungosi, bombes balle comme un, namzie, hein, baba il fait un s'approche, il fait un approche, hein, nous savons si gam jo on a problème soifi. Gamjo liva ze problem mfanyana mwati ya hatu. O vulma mfanyana mwati ya hatu mbaba likumani. Msijirende kabani wana komori wali wa zaraka. Paskini nizi mfikiria o. Uka wana komori wali wa malaba. Wali wa magonzi. Wali wa zaraka. Wali wa zaraka. Narunungi ya rudua fanya zora nzao. Narunungi ya rudua diru mwati ya hatu. Karna duwaza. Gasi o 21 nye msiekle mbaba likumani. Garchungo note. Wano. Gavuzi ya ordinatori. Izo mfanyo pia ngatungwa jistira wa armazi ya ordinatori. Zekufuru mfanyao. Bahiyanye kamzia. Kamzia hodulu menti yatu inu. Kamzia zekrimi. Zekrimi mfanyao menti yatu inu bumbaba likumani. Kamzia bukiki. Kuzia bumbedi msedie. Zekufuru za hao. Nezenrago bumbedie mazia lingosi. Bala la fin approche mazia. Baga zimbe sawoni. Ono. Gazimbe sawoni. Bahari mazenti pia harumaiduni ya kamili. Ono. Harumaiduni ya kamili, izo kwa linga bom tizilo povro, shaka meno, woto respectani, o kamemo woto kamba respect, harima zensi. Wano, kamemo nga bom tika woto, maprezide woto fikiri mbabi yensi ya hao. Purkwa nyinyi mtu fikiri ya hata mbabi yensi ya hao. Purkwa hata. Wano, banaboka kamtu fikiri yensi, kamtu anza mdevelope yensi, sha omwa na mtu respecte o wanakomona. Le respect na mtu respecte. Wano, na mtu respecte. Haboka kama tufanya bando goyo, shana namtu respecte. Wano, nam respecte yensi. Kaka kama tushindo tomwenje, kama tushindo lekeza les hopito, kama tushindo lekeza zenzia, kama tushindo tamaji. Se, izo koli seduire, sha au moins namtu respecte maraia. Respect. Wano, shana namtu jimlo kanti mwabandrabo, mwe durmenti ya hatu, mwe roa hitswa. Wano, namziye. Namziye mbaba lukumani, bukiki, bumsediye, buidarusi hamadi. Ha? Bo Muhammad Ismaila ni zenda bo Zaharo. Bo Biarifi. Ha? Namziye bo Mustadrani. Watukufu. Garibira wu harumwe dernier sujet. Dantu anzembe le taku. Iba yo ti surtout ni titi e mesaje hangu. E mesaje ya hangu surtout batukufu ni zona babanu. Ti kanzani njeze. Izo emanama mtukufu. Abdala Abdu Asani ya zambosu kwa leo. Daine mashababi. Daine mzazi manzerumi. Waka hamba leo. Mimi silungu unroo ye mesajo wa hamba leo. Ukamono nroka ya Abdaladu Asani hazamba nroka ya ngavo miji. Yani sohuja tujungome. Wejawe mwona. Wejawe wawona. Ha? Daini masha. Wejawe wona ye mashababi. Wahi dawle ya haki. Weanziha. Ha? Yavo ngavo hama ngavo feye heli wa madi heli inu. Watungu hanziha. Hena mjua waja yavo. Ha? Hama majeweni. Omji mtukufa majeweni matalani. Wende hiyo leo. Varabaka mijiasa waheda. Wadwanzi hayavu ka majaweni. Waja leo. Ha? Lewe mbeni ya mahami waja. Lewe itanzeni ya mahami waja. Lewe, ha? Lewe fumbuni waja. Watuanzi he miji hiyo. Miji wajitorea. Ha? Mashababi wajitorea. Ukaya mwa wopre. Waja shemunziani zentuzi jawo. Tizamba vanu. Ukaya. Kwa naso nziani haruma 2 mwa, hau 3 mwa, hau 4 mwa, hau 6 mwa, hau haruma mahabanu, wamba kaya dan 2 semeni, 2 semeni banu, mwajunja mu nziani. Donc avo dimana na mokanga na zone ngezi mbabi zi manama Abdala Abdu Asani ya yamba leo. Ukaya mwa j'encourage. Na tena j'encourage a tous les jeunes. J'encourage ya miji. Ye miji. Weshe mesaji ila. Wajue ba wende wa inscrire wende wa nzihe wende tsunjin gome wende wa nzihe ukaya ngwa wopre wajua semunziani yensu Abdala ya jo vuzen domari wano paske abunga mjombo kaya vuzen domari juzi shabana vasa yensu wajua semunziani ya abunga wajua jifanya komunike harume mabavu harma emabavu wakubali harume niji wakubali ha? Harma zevili wakubali harma zevilaji wakubali wajordi wafanye wajordi wafanye communication wa juniko siku wajua semunziani hawa paralize yensi bani tulo kama onda semunziani ijo kirando wa paralize yensi donc avonde bana nanzona courage j'encourage wanama mashababi
n'encourager minji hena munji yabana nzonongoze tsena sur pindongoze emadwamana ma politisia nilongoze sedilarifo nilongoze metro sedilarifo bizona hamba metro Hamada Mahamudu Dr. Karihila Mamadu Nana Sambi habuka ngarjamba wafungwa shanganu wafungwa kame parce que emadwamana ma politique waonge mazenfu waheze parti politique ha kuyu za Komore Mamadu IPDC Sambi Jua Woyi la Saint-Gouverneur Hassani Hamadi Woyi le député Tosha Woyi Swali Mohamed Swali Woyi Ali Mhaji Woyi Mwinyi Baraka Sali Swali Gani vous même un politicien yao Mwishiyandu izo Abdallah Abdou Hassani Azambaleo Mwishiyandu natsenga nirepete woni Mwishiyandu izo Abdallah Abdou Hassani Azambaleo Ukaya hena mji, hena bavu, ha? Na wajuhe waji. Hena mbruna tuopara o mjini hau ya wambiye. Yabu nyingi madwama na mapolitiki, nampare mabavu ya hanyu. Nampare, agoka kamtupare mabavu ya hanyu, shana mtuopara ye miji ya hanyu. Ha? Yabu mwenye baraka, tuopara mtu jini ngwame. Ali Mhaji, tuopara shuwani yabu. Ha? Mamadu na Dr. Karina, na mtuopara mbeni. Ha? Swali mwama di swali hii. Ahmed Barouane, Ahmed Barouane, Razida, Namtopara, Omjim Tukuf, Omjiwayez, Wamoroni, Namtojusa, Yabotsena, le Bavula, la Mitsamihuli, le révolutionnaire Archimède, Dayena Campagnard, Namtojusa le Bavouilo, Tibele Bavou. Mtukumba lebafu chande mjini hanyu. Na mtojusa omjima mitani huli. Omjini hanyu bo kampanyari. Na mtojusa mji. Ha? Na mtojusa. Metro Sedilarifu. Tojusa fumbuni. Dawena zile. Na mtojusa. Na mtojua wanywanyo mji. Ha? Yabonyi madwamana. Nganina responsabilite kuyo. Yabonyi madwamana politisi kezo mwesha. Abdallah Azambaleo. Ha? Yabonyi kabili mdunge. Mdunge kontuniti zo Abdallah Hamba. Uka hena mungu na topara le bavula hai. Hena mungu na topara mjua hai ya wakuminika ya wambie. Ukaya na mjuhe maune Abdallah. Hauna mjuheri na mjuhe mfanyo kuminike. Mwambu ukaya singa si tayari, singa si pre. Ligeri se mziani. Nga si pre. Yonde solisu hava sebio. Pour l'instant yu solisu liyo. Yabonde mana na juna nkuraje li zuna hamba. Jankuraje wana Komore. Jankuraje mabavu. Jankuraje miji. Ze miji ni ze village. Ngono, mjuhe mreajisi. Sizo atanga po mjuhe sawenda leo mitu na hamba. Omji mtukufu wa majewene sawende. Wende wa unabdala leo. Ngabo mjiasa ya henda. Ha? Shawala kejavu mbula bala. Shanga po mili. Baka mji. Samahani. Baka mji miravu ya henda bala. Yo miravu. Wanshatu duwaze mili. Shango kaa majewene wa henda. Ngono. Wende. Wende wambu kaya. Delegasyo za zalara mwemi jiyo. Wambu kasinga si pre. Nga si pre. Rijer se mtiani. Dokabo ni sana hamba Abdallah zamba ro kahia basa hena kuna chopara mjini hae yawa alerte yawa miye kani zungwa ngwa upre wanda juu semunziani yabo ni sana hamba nini ma politisi na mfumba ni vano ni sana mambi yanuka vous êtes responsable yamba balukumani aloban vous êtes responsable nyanti pia yabo nini kaka mjia juu hamari ajisi yabo mamba ngamani somo tumba balukumani Kamja chuha ma mwabunga ze solution ze okazion zinu zilu abahazimu. Kamja chuha. Yabo nyo anafichi. Yabo nina nrabo. Wono. Yabo nina nrabo. Kamchua nza mbabali kumana sebonzi. Shami tuna mbukaya. Beseva nunga manzao. Mbabali kumani ya mpareni. Mwene mwafanya hazi. Danginaye. Zindi zo manzao. Shaka kamchua nza mbabali kumana sebonzi. Shazi ze solution gizo zinji. Wono. Mna solution wa simple. Tuyo Abdallah Tsambale. Use simple. Zenungozo simple. Wono. Zenungozo simple. Chatsani ngamjodaza ni mapolitisia. Abani vumboni ni mapolitisia. Gani vumboni. Parce que tizamba, vous êtes responsable yamba balukumani anobala. Wono. Esari mambia nilo mambia ni hata zevotiza 2019. Entu yata mimi negociateur njaduaza. Tito wa message. Tizamba anro. Vous êtes 12 candidats. 12 candidats. Namziye banga mjushindwa. Namziye bamba balukumani ujo hiba zevoti. Namziye mtende. Namziye. Namrenge mbrum zima mumbehe kande heliyo. Shana mtende. Shahena mbrum ambuka nganzo yende baru nganzo wake preziba. Yabonde manambuka ya vous êtes responsable.
Vous êtes responsable. Yabona mjuhe. Namjuhe. Bambaba lukumani harengetsa tu otage. Mbaba lukumani mufanyizu anzao. Abasa yenti se paralize. Yenti ketuhenda. Tizamba bana abasa yenti ngetu ojenda. Gono. Yababa sabasa. Dabando kabili ya profite. Uwaje mwenti yani. Yabote problemu zimpia sula mwenti ya hatu. Tizamba ze problemu zinji. Ha? Quelques jambes de problèmes puis achète ma quelques problèmes au squat jana hamale ze problèmes za homenje mona tanga ku mabavu wajua watu ngo manifeste ze problèmes za homenje le bavu la la hamuyu au squat jana wajua wa manifeste ngono imiji ila ye mabavu la pia kapsu lo kamenje umenje ko tulo kaya ya ze problèmes dizo zinji tizambo squat jana ngizo zinji changa za mapia chani manana mukaya na reprofite mana ba ha ya bomba bali kumani ya shindiha mbabali kumana le mewa ya bona reprofite pano chana mtidazi. Yende mena la kanzeni mwambia ni surte ni ma politisyen. Ba mi sena do mla chani. Mimi negosateur nga zambo. Tina mla chani. Tina mla chani parce que c'est à cause de vous qu'on arrive là aujourd'hui. C'est à cause de vous. Wano, c'est à cause de vous. Wano, mi mena mwaka tina mla chani. Donc na mjuhe mwen shia ye mesajia abdela doa sena mwen chaleo. Wano, uka na mjuhe mpare mabavu ya hanyo. Na mjuhe msansibilize mabavu ya hanyo. Na mjuhe mpare miji ya hanyo. Msansibilize. Chana mtidazi. Na mtidazi. Watukuf, Zonze Habar, merci beaucoup. Merci. Et Kati Ezali Jivanu, Hakuyu, Hau Kati Le Yambrouan, Hau Nga Ouma Kaulina Mbaba Nga Ouma Ratsu Jivi, Ou Angan Tsaouze Soamar. Angan Tsaouze Soamar. Merci. Vive les Comores. Vive les quatre îles. Vive le pays. Vive le pays de la Lune. Vive la République. Vive la nation. Et vive le pays. Des îles du parfum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.